na nimetangaza maneno ya ufisadi Kenya hii itakoma. Hakuna mtu ataendesha mambo ya ufisadi kwa hii Kenya. Wafisadi wote maneno yao ni tatu. Number one, wahame Kenya. Number two, waende jela. Number three, wasafiri waende mbinguni. Hakuna maneno ingine. There is no other place ya kujificha. Sio kama tunaelewana. Hatuwezi kuchukua pesa ya wananchi alafu mtu anaenda anafanya pesa yake na bibi yake. Hiyo haiwezekani. Pesa ya wananchi ni pesa ya wananchi. Tumekubaliana? And we are not going to compromise with anybody, whoever you are, whatever political party you belong, which religion you come from, which community you come from, which county you come from. We are going to deal decisively and conclusively with corruption in Kenya so that we can protect public property and public resources and use them for the good of the people of Kenya. Kwa hivyo, kama unaendesha mambo ya kupigana ufisadi pande hii, mimi nitakutafutia jembe kubwa ya kulima hiyo watu. Na huko pia mimi napambana na wale. Mpaka tuhakikisha kwamba hakuna mtu anaiba pesa ya wananchi.